Kwa hivyo nachukua nafasi hii kumkaribisha gavana wa Meru, Mheshimiwa Kawira Mwangaza, ndio uweze kutuga hapa. Mheshimiwa Rais wetu tunayependa sana, na naibu wako Rigathi Gachagua, na viongozi wote, wakulima wote, hamjambo. Mgeni, napenda kuchukua hii nafasi Mheshimiwa Rais kusema ni asante kwa kufika Meru. Kama mama kiongozi nimefurahi sana, na watu wanauliza what is happening in Meru, mbona tunatembelewa namna hii. Tumefurahia uongozi wako, na sisi tunaona unafanya kazi mzuri pamoja na naibu wako. It is the other day tulikuwa na conference kubwa ya coffee, na tunajua ya kwamba kuna mambo makubwa ambayo umetupangia. Tukakuwa na ingine dharakanidi ya kumaliza pombe, na asubuhi leo na hata wiki yote ambayo imepita hatujapata walevi wote ambao wamelalalala hivi kwa sababu ya ile kongamano tuleka dharakanidi. Mheshimiwa Rais, napenda kusema asante sana Mheshimiwa Rais kwa sababu umetufanyia maajabu. The other time we were with you Tumbori, ulitupromise na umetimiza yote. Kitu ya kwanza tulikuomba ututengenezee hospitali yetu level 5 ifike ipate pesa, umetumana 500 million iko barabarani, tunakushukuru Rais. Tukakuomba kidogo tu ya Nyambene Hospital, tulikuomba 50 million. Sasa iko kwa process 500 million ambayo tumetumana kwetu. Mheshimiwa Rais, tukakuomba mambo ya damu. Na mimi nakushukuru sana kwa sababu niliangalia kwa gazeti nikaona already ya Tharakanithi imekuwa advertised, ya Isiolo imekuwa advertised, ya Laikithi imekuwa advertised. Yetu tu ndio sijaona hapo, lakini najua hata hiyo itakuwa advertised. Damu yetu ambayo ama si moja ama si mbili. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Nilikuomba mambo ya Kemeru Stadium. Na the following day PS akafika, watu wakafika, wakaenda Kemeru Stadium, wengine wakaenda Maua Stadium. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu unatupanga vizuri. Mheshimiwa Rais, sitaki kusema yote maana najua tumekuwa na mikutano mingi na tutaongea. Nikubali tu MCS kwa sababu ulileta amani. Wewe ndio ulituunganisha. Ukaokolea huyo mama. Wasimame waonekane kwa sababu wako. Naitwa full house yote, 69 out of 69 niko hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ile kazi ulifanya ya kusema ya kwamba tushikane pamoja, tunasema Mungu akubariki. Na kama si hii amani, pengine ungetembea Meru. Kwa hivyo sisi tunakuzulia kofia, tunasema Mungu akubariki sana Mheshimiwa wetu Rais. Nikimalizia Mheshimiwa Rais, mimi kama mkulima 001 wa maziwa, napenda tukuleta shida moja ama hoja moja. Animo ama feed zetu, chakula cha mifugo. Hiyo ndio shida yetu kubwa. Na hao wakulima kupitia mkubwa wao ambao nigetongoa wametembea kwa ofisi yangu, wameniomba pesa watengeneze factory yao, wajitengenezee chakula cha mifugo. Kwa sababu gani? Tunaletewa chakula ambacho ni substandard. Ng'ombe zetu tukipatia tunakamua lita 5, lita 2 tunapoteza. Lakini tukiwa na factory yetu, tujitengenezee feed sisi wenyewe, Mheshimiwa Rais, tuta increase na tutaanza ku export maziwa yetu kama wakulima wa Meru. Kwa hivyo mimi nakuomba tu, maana wamenitembelea wakaniomba pesa ya kujenga hiyo factory, sina. Na sisi tumesota pande hii, tusaidie utupatie pesa tujenge factory, na sisi maisha yetu itakuwa sawa Mheshimiwa Rais. Ya mwisho Mheshimiwa Rais, kama mama kiongozi, kwa sababu niko na mambo mengi na sitataja, niko na listi kiasi, barabara, maji, nini, naomba kitu moja tu kwa kunyenyekea. Ulitushikanisha pamoja. Nipe date State House na wangwana, viongozi wote wa hapa. Tupatie date pamoja na senator, tupatie date pamoja na MPs, nipatie date pamoja na woman representative, nipatie date na MCS wangu wote, tukuje Ikulu, tukuje.
kukupatia mashida yetu yote tukiwa pamoja na wewe. Asante sana mheshimiwa rais, Mungu akubariki sana. Tembea Meru mara 20 mara 50, umekaribishwa sana. God bless you my dear.